Praise Jesus. Kwa majina naitwa Pastor Diana Nyasinga kutoka Christian Revival Church chini ya watumishi wa Mungu Daktari Bishop Charles Marita na Daktari Reverend Elizabeth Marita. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya mfunza hii ambayo nimepata ili nikaweza kukufikia na neno la Mungu kupitia kwa TV, kwa Tumaini TV. Na naamini ya kwamba umezidi kubarikiwa kupitia kwa ujumbe huo mwingine ambao umepata kupokea ya conference katika jina la Yesu. Na naamini ya kwamba hakika hiyo ujumbe ambao umepokea imekuwa baraka katika maisha yako. Imezidi kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Na leo nina ujumbe mwingine na naamini ya kwamba hakika utazidi kubarikiwa. Maana wakati ya conference hiyo nyingine ilikuwa ni ya kwamba tunakuwa tunaandaa mioyo yetu na kugeukia Mungu ili hakika tukaweza kupata baraka kutoka kwa Mungu. Na najua kwamba sasa tumegeukia Mungu, we have the right standing with God. Na ni wakati wa Mungu kuachilia mvua ya baraka katika maisha yetu. Ni wakati Mungu sasa ajirie baraka katika jamii yetu. Ajirie mvua ya baraka kwa biashara zetu na jamii zetu katika jina la Yesu. Na leo nasoma neno la Mungu kutoka Jeremiah 30:17 ambaye nasema ya kwamba, "For I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord, because they called you an outcast, saying, this is Sayuni, no one seeks her." Haya ni maneno Mungu mwenyewe amenena na amesema kwa ajili yangu na amenena kwa ajili yako. Maana tunajua kwamba Mungu ni Mungu wa urejesho. Wakati Mungu anaponena juu ya urejesho, anamaanisha ya kwamba atarejesha maisha yako, atarejesha maisha yangu, atarejesha jamii yangu, atarejesha jamii yako, biashara zako na kila kitu ambao inahusiana na wewe. Na hapa tunaona ya kwamba Mungu anasema ya kwamba nitakurudishia afya yako na nitakuponya majeraha yako. Haya ni maneno ambayo Mungu mwenyewe amesema. Na wakati Mungu anapoleta urejesho katika maisha ya mtu, Mungu aleti tu urejesho katika pande ya uponyaji peke yake. Mungu analeta urejesho katika kila maeneo ya maisha yako. Mungu analeta uponyaji katika maisha yako na jamii yako. Mungu analeta urejesho katika jamii yako. Analeta urejesho kwa biashara zako. Analeta urejesho hata katika fedha zako ili upate kufurahia katika maisha yako. Wakati mvua ya baraka inaponyesha, kuna jambo ambayo inafanyika katika maisha yetu. Maana hiyo ni wakati ambao Mungu anaachilia baraka. Chizi vile mvua ya asiri inaponyesha, tunaona ya kwamba mimea inakuwa, mimea inatokea. Tunaona ya kwamba nyasi inakuwa green. Tunaona ya kwamba miti inakuwa green. Na tunaona ya kwamba mimea yote inafurahia. Hivyo ndio vile inakuwa katika mvua ya baraka. Wakati Mungu anapoachilia hiyo mvua ya baraka katika maisha yetu, mambo lazima yabadilike katika maisha yetu. Kila ambao kilikuwa kimekwama katika maisha yako, mvua ya baraka inapomwagika katika maisha yako lazima yabadilike. Maisha yako lazima yainuke. Maisha yako lazima yaendelee katika jina la Yesu. Na ninaendelea kuambia ya kwamba hakika ni wakati ambao Mungu ameachilia mvua ya baraka katika maisha yetu. Ni wakati ambao Mungu ameachilia hiyo baraka katika kila maeneo ya maisha yetu. Na tunajua ya kwamba hakika ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati ambao Mungu analeta mabadiliko katika maisha yetu. Analeta mabadiliko katika jamii zetu, analeta mabadiliko katika biashara zetu. Na ni wakati ambao tunaofurahia baraka za Mungu katika jina la Yesu.
Yesu. Na kila ambao umepoteza katika maisha, kila ambao hakika umengangana hata kupata katika maisha na ujapata, hiyo ndio wakati ambao Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako. Hii ndio wakati Mungu anaenda kutenda mambo sio ya kawaida katika maisha yako. Maana ni wakati ambao Mungu ameanza kuachilia mvua ya baraka, ameanza kuachilia mvua ya haki katika maisha yako. Nataka kusema ya kwamba kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Mfalme Hezekia. Na huyu ni mtu ambao Mungu alikuwa ametangaza na ametuma mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa nabii Isaya. Na akamwambia ya kwamba aweke aandae nyumba yake, aweke nyumba yake sawa, maana hataishi. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amekuwa mgonjwa. Na baada ya kuonjeka, mfalme akapata ripoti ya kwamba hakika ataweza kupona. Na Mungu akatumana na akaambiwa ya kwamba apange nyumba yake. Na Biblia inasema ya kwamba wakati yule mtumishi wa Mungu mfalme alipopata hiyo ripoti ya kwamba hataishi na hatapona kutokana na ugonjwa wake, Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu mfalme Hezekia aligeuka kwa ukuta, na Biblia inasema ya kwamba akalia kwa uchungu na akaambia Mungu, Mungu kumbuka, nipitembea nikiwa mwaminifu, nimetembea nikitenda mapenzi yako, nimekuwa hakika mwaminifu katika kila hali ya maisha yangu. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu akugeukia watu, akugeukia jeshi lake, lakini alijua ya kwamba yule ambaye anaweza kuokoa maisha yake, yule ambaye anaweza kuleta uponyaji katika maisha yake ni Mungu peke yake. Na mara nyingi katika maisha tunapokutana na changamoto, tunapokutana na machanga, tunapokutana na shida, mara nyingi tunakosa kugeukia Mungu, tunageukia watu. Na wacha nikuambie ya kwamba katika shida zako, katika matatizo yako, katika mahangaiko yako, jifundishe kumeukia Mungu, maana huyo ndiye atakayeleta jibu katika maisha yako. Huyu ndiye atakayeleta suluhisho katika maisha yako katika jina la Yesu. Hapa tunaona ya kwamba baada ya mfalme kugeuka na kulilia Mungu na kumwambia Mungu akumbuke, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtuma tena Isaya, akamwambia kwamba mfalme hautakufa, utaishi na nitakuongezea miaka 15. Hapa tunaona ya kwamba Mungu alirejesha afya ya mfalme Hezekia, kwa sababu Mungu ana uwezo ya kurejesha afya yako. Mungu ana uwezo ya kuponya majeraha yako. Na ndio niko hapa kukuambia ya kwamba katika hali yako, katika ile mambo ambayo unapitia ambayo imesindikana, mambo ambayo imekuwa magumu, mambo ambayo imekuangaisha, hakika geukia Mungu, maana huyu ndio atakayeleta suluhisho, huyu ndio atakayeleta jibu katika maisha yako. Na tunaona ya kwamba Mungu akasema ya kwamba amemuongeza Hezekia miaka 15. Na sio miaka 15 peke yake. Akasema ya kwamba nitashughulika na maisha yako. Na nitashughulikia adui wako. Mfalme wa siri nitamshughulikia, na hakuna mtu ambaye atakayekufamia tena. Kumaanisha ya kwamba wakati Mungu anapoleta urejesho katika maisha yako, analeta urejesho katika kila maeneo ya maisha yako, analeta urejesho katika kila hali ya maisha yako. Mungu analeta urejesho katika pande moja peke yake. Mungu anashughulikia kila hali ya maisha yako katika jina la Yesu. Na ndio maana tunaona ya kwamba huyo mfalme Mungu alimshughulikia. Maana Mungu alitaka afurahie maisha. Mungu alitaka
ukawe na amani. Na niko hapa kukwambia kwamba Mungu anashughulikia maisha yako. Anataka uishi maisha ya baraka, uishi maisha ya amani, uishi maisha ya ushindi. Ndio maana Mungu ameachiria mbwa ya baraka ili maisha yako ikainuke, ili maisha yako ikabarikiwe, ili upate kile ambao hujapata katika maisha yako. Kwa hivyo ni wakati wako wa kujua ya kwamba this is the time of increase in your life. Maana Mungu ameachilia mvua ya baraka. Na Mungu anapoachilia mvua ya baraka, hata kila ambao kimekufa katika maisha yako, hata kila ambao hakika kijawahi kuinuka katika maisha yako, kila ambao umeng'ang'ana na uchaona matokeo katika maisha yako, Mungu anapoachilia mvua ya baraka katika maisha yako, kila ambao ulisumbuka nao kitainuka, kila ambao ulikuwa nao ng'ang'ana nayo kung'ang'ana kunaisha, na kila ambao ulikuwa kiko chapata katika maisha utapata kwa sababu ya mvua ya baraka ambao Mungu ameachiria katika jina la Yesu. Ni wewe uchukue hili neno na uamini. Maana Mungu mwenyewe ndiye amesema ya kwamba atarejesha afya yako, ataponya majeraha yako. Sijui ni nini ambao unapitia katika maisha, lakini niko hapa kukutia moyo ya kwamba ulichukua hili neno la Mungu, ukimbie na hili neno, uliamini. Maana unapoamini neno la Mungu utaona matokeo katika maisha yako. Unapoamini neno la Mungu utaona mabadiliko katika maisha yako. Maana usipoamini neno la Mungu, wacha nikuambia kwamba hakuna baraka utaona katika maisha yako, hakuna mabadiliko utaona katika maisha yako. Na ndio maana niko hapo kukuambia kwamba ni katika kulichukua neno la Mungu na kuliamini katika maisha yako ndio utakayoona mabadiliko. Maana tunaona ya kwamba wakati Israeli ilikuwa na njaa, na mtumishi wa Mungu Elisha akatabiri na akasema ya kwamba kesho siku saa kama hii chakula itakuwa shekeli moja. Tukaona ya kwamba kuna mtu mmoja ambao ofisa wa mfalme ambao hakuamini. Na Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia ya kwamba hakika utaona na utakula. Alitilia neno la Mungu shaka. Na mara nyingi neno la Mungu linapotoka, tunatilia neno la Mungu shaka. Na ndio maana tunakosa baraka. Na ndio maana tunakosa kuendelea katika maisha. We don't take God by his word. I'm telling you that take God by his word. Kama unataka mabadiliko katika maisha yako, kama utapokea urejesho katika maisha yako, lazima uchukue neno la Mungu kwa neno lake. Na unaposhika Mungu kwa neno lako, utaona hiyo mabadiliko ambayo unahitaji katika maisha. Utaona urejesho katika maisha yako. Utaona ushindi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na ndio niko hapa kukutia moyo na kukuambia ya kwamba no matter what, even when you don't understand the word of God, trust God. Take God by his word. Tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Paulo alipofua samaki the whole day, na the whole night, na hakupata chochote. Lakini tunaona ya kwamba wakati Yesu alimwambia ya kwamba arudi baharini na nyavu yake, na akaambia Yesu samaki asifuliwe mchana. Maana huyo ni mtu ambao alikuwa amefua samaki kwa siku nyingi. He was professional. Alikuwa anajua samaki ni usiku. Lakini Petro akasema ya kwamba Yesu sielewi, lakini kwa sababu ya neno lako nitaenda. Na akati, na alipoti, ndio tunaona ya kwamba huyu mtu wa Mungu alipata kufua samaki nyingi mpaka masua yake karibu ipasuke. Kumaanisha ya kwamba when we dare to obey the word of God, we shall see miracles in our lives. Na niko hapa kukuambia ya kwamba lazima ufike mahali na uamue
na useme ya kwamba I will obey the word of God even when I don't understand. I will obey God because God has said it. God will do it in the name of Jesus. Wacha ni kuambie ya kwamba Biblia nasema ya kwamba amini Mungu and you shall be established, believe in the servants of God and you shall prosper. You have to believe in God if you want to be established. You have to believe in the servants of God if you want to prosper in life. Wakati neno linapotoka kwa ajili yako, ni vizuri kulipokea hilo neno. Na unapolipokea neno katika maisha yako, hilo neno litaleta mabadiliko. Hilo neno litaleta baraka katika maisha yako. Maana Biblia inasema ya kwamba neno linapotoka katika kinywa cha Mungu, alitamrudia bure. Litatekeleza lile kusudi ambao Mungu ametuma kwao litende katika maisha yako. Kwa hivyo mtazamaji wangu wa Tumaini TV, niko hapa kukuhimiza na kukutia moyo ya kwamba neno linapotoka, neno la Mungu, hebu na ulichukulie hilo neno kwa makini, ili hakika ukaliweka katika moyo wako, ukalitunza katika moyo wako, ili lilete baraka katika maisha yako. Napoendelea, nataka kusema ya kwamba kile kinaleta ushindi katika maisha yetu, kile kinaleta ushindi katika maisha yangu ni neno la Mungu. The word of God is God himself, and the word of God has the ability to do what it says it can do in your life. The word of God has the ability to do what it says it can do in your family. The word of God has the ability to do what it says it can do in your business. In the name of Jesus Christ, take God by his word and your life will change, and you will see miracles in your life. You will see restoration in your life in the name of Jesus. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba wakati Mungu analeta anapoachilia mvua ya baraka, ni wakati ambao Mungu analeta maongezeko katika maisha yetu. God brings increase in every aspect of our life. Analeta ongezeko katika kila hali ya maisha yetu. Analeta multiplication katika kila hali ya maisha yetu. Lakini nahitaji mwanamke na mwanaume atakayechukua hilo neno la Mungu na aliweke ndani ya moyo wake, na akimbie na ile neno, na ili apate kuona baraka ya hii neno, apate kuona matokeo ya hii neno katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninapoendelea, nataka nisome neno la Mungu katika John chapter 10 verse 10. The thief does not come except to steal and to kill and to destroy, but I've come that they may have life and that they may have it more abundantly. Hapa Biblia inasema ya kwamba mwizi haji ili kuiba, kuchinja na kuharibu. Na Biblia inasema ya kwamba lakini nilikuja, Kristo alikuja ili tupate uzima, na tupate uzima tele katika jina la Yesu Kristo. Kumaanisha ya kwamba Yesu alikuja ili tupate kila kitu katika utele katika maisha yetu. Tupate baraka utele katika maisha yetu. Tupate baraka tele katika watoto wetu, kwa biashara yetu. Tupate baraka tele katika jina la Yesu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba I came that you may have life and have it more abundantly. Meaning that ni uzima tele, sio uzima nusu. Yesu alikuja ili tupate uzima, na uzima tele, tupate baraka tele, tupate kila ambacho tunahitaji, kama ni manyumba tele, kama ni mashamba, tupate tele katika jina la Yesu. Kama ni magari, chochote kila ambao unahitaji katika maisha, Yesu alikuja ili tupate kila kitu tele katika jina la Yesu Kristo.
lakini ni wewe utaamini neno la Mungu. Niamini ya kwamba Yesu akuje tuhangaike. Lakini Yesu alikuja ili tupate uzima na uzima tele katika jina la Yesu. Maana si mapenzi ya Mungu tuhangaike. Ni mapenzi ya Mungu tuishi maisha ya baraka. Tuishi maisha ambao inaleta utukufu, inamletea utukufu. Na ndio maana hapa tunaona ya kwamba Mungu ameachilia mvua. Mvua ya urejesho. Mvua ya baraka. Mvua ya haki imeanza kunyesha kwa ajili yako. Ili uweze kupokea baraka zako katika maisha. Ili ukaweza kuinuka na kuendelea katika maisha. Ile kila ambao kilikuwa kimekufa katika maisha yako kikapata kuishi tena katika jina la Yesu Kristo. Maana hii mvua inaponyesha, nimeambia kwamba hata kila ambao kimekufa katika maisha yako kitainuka na kitaishi tena katika jina la Yesu Kristo. Maana mvua hiyo ina baraka. Hiyo mvua ina uhai. Inapoachiliwa hakika lazima ilete mabadiliko katika maisha yako. Nataka tuangalie Joel chapter 2 verse 25 ambaye anasema ya kwamba I will restore to you the years that the swimming locust has eaten, the crawling locust, the swimming locust, and the chewing locust, and many great army which I sent to you. Haya ni maneno ambayo Mungu amenena mwenyewe kwa ajili yetu na kwa ajili yako. Hapa tunaona ya kwamba ni wana wa Israeli wakati walitoka katika njia za Mungu. Wakatoka katika mapenzi ya Mungu. Hii ni taifa ya Mungu ambao Mungu alikuwa amechagua na ametenga kwa ajili yake mwenyewe. Na tunaona ya kwamba ni watu ambao walikuwa wamebarikiwa katika maisha yao. Ni watu waliishi maisha ambao ni maisha ya baraka. Mungu aliwafanikisha katika hali ya maisha yao. Na baada ya kubarikiwa wakageukia Mungu. Baada ya kubarikiwa wakaacha njia za Mungu na wakaendenda katika njia zao, wakaanza kufanya mapenzi yao. Na hapa tunaona ya kwamba Mungu akakasirika. Na wakati Mungu alipokasirika, God brought judgment to the people of Israel. Hapa tunaona ya kwamba Mungu akasababisha ama akaruhusu nzige sikaingia katika mashamba yao. Mungu akaachilia mandu tunantu sikaingia katika shamba zao na zikaribu chakula, zikaribu kila kitu katika mashamba yao. Hawakuwa na chochote cha kukula, hawakuwa na chochote ambao wangeweza kupata kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya maisha yao. Tunaona ya kwamba walihangaika njaa. Na wakati walipofika na wakajua ya kwamba hakika tumekosa mbele ya Mungu, na lazima njia pekee yake ni kutubu, njia pekee yake ni kumrudia Mungu, njia pekee yake ni kugeuka kwa Mungu ili tuombe msamaha. Na vile tunajua kwamba God is a God of mercy. Tunapogeukia Mungu wakati tumetenda dhambi, Mungu ni Mungu wa huruma. Mungu ni Mungu wa rehema. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawasamia tena. Na baada ya Mungu kuwasamia na kuwarejesha, hapa tunaona ya kwamba Mungu akawasamea na akasema ya kwamba nitarejesha ile miaka ambayo imekuliwa na zige. Ile miaka ambayo imekuliwa na madumandu. Ile miaka ambayo imekuliwa na tununtu. Nitawarejeshea. Kumaanisha ya kwamba ile miaka ambayo iliteseka, ile miaka ambayo ilihangaika, wakakaa bila chakula, wakawa katika hali ya aibu, wakawa katika hali ya ukosefu, wakawa katika
hali ya kukosa, Mungu alifika mali na akasema ya kwamba hiyo miaka nitawarejesha. Na wakati Mungu anaporejesha, anaporejesha katika maisha yako, chochote kila ambao kilikuwa kimeharibika kinabadilika. Hapa tunaona ya kwamba Mungu anarejesha wana wa Israeli, akawarejesha katika baraka zao, akawarejesha katika utere wao, akawarejesha katika amani yao, akawarejesha katika furaha yao. Maana wakati walikosa chakula, wakati walipokuwa wanahangaika, walikuwa na aibu, hawakuwa na furaha, walikuwa na mahangaiko. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu wa rehema, Mungu ni kwa sababu ni Mungu wa huruma, aliposikia kilio chao aliwarejesha. Na niko hapa kukwambia ya kwamba Mungu wetu ni wa rehema. Hakika haijalishi umefanya nini katika maisha yako, lakini unapogeukia Mungu, unaporudia Mungu tena na kuomba msamaha, Mungu atakurehemu, Mungu atakusamea. Biblia inasema ya kwamba moyo nao nyenyekea, moyo nao bondeka, Mungu hautaudharau. Maana wana wa Israeli waninyenyekea mbele za Mungu. Na tunaona ya kwamba Mungu aliwarejesha. Na akawatoa katika aibu zao. Akawatoa katika mahangaiko yao. Akawatoa katika ukosefu wao. Na akawaleta katika utere. Akawaleta katika baraka zao. Akawarejeshea kile ambao kilikuwa ambao walikuwa wamepoteza wakati ambao walitenda dhambi. Wakati walikuwa wanaenda katika njia zao. Wakati walikuwa wanafanya mapenzi yao. Mungu akafika na akawarejeshea katika jina la Yesu. Na niko hapa kukuambia ya kwamba huyo Mungu ndio tunaamini siku ya leo. Hajabadilika, ni yeye jana leo na hata milele. Atarejesha kila ambao umepoteza katika maisha yako. Miaka ambayo imekuliwa na nzige, Mungu atarejesha. Miaka ambayo imekuliwa na nuntu na tununtu, Mungu atarejesha. Miaka ambayo imekuliwa na mandumandu, Mungu atarejesha katika maisha yako katika jina la Yesu. Na utaona baraka za Mungu, utaona wema wa Mungu katika nchi aliyo hai katika jina la Yesu. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Maana hili neno ni kwa ajili yako. Hili neno ni kwa ajili yangu. Nilichukue chinzi Mungu ananena siku ya leo. Na niliamini ndani ya moyo wangu. Ili nikaweza kuona matokeo ya neno la Mungu. Nikaona matokeo ya hili neno la Mungu katika maisha yangu na katika jamii yangu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wana wa Israeli tena wakaweza kufurahia. Mara nyingi wakati tuko katika shida, tunapokuwa katika shida na matatizo, hakuna wakati tunapokuwa katika shida, hakuna wakati ambao unapokuwa katika shida unafurahia. Mtu unakuwa unasononeka katika moyo wako. Mtu unakuwa moyo wako umeinama kwa sababu ya yale mambo ambao unayapitia. Na ndio tunaona ya kwamba wana wa Israeli mioyo yao ilinamba wakati walipokuwa wanapitia hali ngumu, ambao hawakuwa na hata chakula. Hawakuwa na chochote ambao hakika katika mashamba yao ambao wangeweza kukula. Lakini tunaona ya kwamba Mungu mwenye rehema alifika akawarehemu tena na akarejesha kila kitu katika maisha yako, maisha yao. Na niko hapa kukuambia ya kwamba kila ambao umepoteza katika maisha yako, Baba wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Atarejesha kila kitu katika maisha yako. Hata kile kimekufa katika maisha yako. Niko hapo kukuambia ya kwamba Mungu wetu wa binguni atarejesha kile kimekufa katika maisha yako. Maana yeye ni mwaminifu. Ameahidi atatenda. Kila amesema hakika kwa kinywa chake, Mungu wetu atatenda katika jina la Yesu Kristo. Tunaona ya kwamba tunapoangalia chapter number 25. Tunaona kwamba Mungu, God brought plenty for them to eat. Yaani Mungu akaleta chakula tele katika maisha yao baada ya kuwarejesha, baada ya kurejesha wana wa Israeli. God brought plenty in their lives. Na tunaona ya kwamba they ate and they got satisfied.
Wakati Mungu anapoleta urejesho katika maisha yako. Mungu aleti kitu ambao aleti nusu. He doesn't bring any aleti kitu ambao hautafurahia. God gives you to the fullness. Anakupatia kwa utele. Maana hapa tunaona ya kwamba wana wa Israeli Mungu aliwapatia chakula kwa utele. Na wakakula na wakashiba na wakafurahia Mungu na wakamtukuza Mungu. Na niko hapa kukwambia kwamba huyo Mungu ambao tunaweka tumaini kwake. Huyo Mungu ambao tunamwegemea. Huyo Mungu ambao tunamtazamia. Sio Mungu ambao hawezi kukutana mahitaji yako. Sio Mungu ambao ataweza kukubariki mpaka ukose mali ya kuweka. Mungu anaweza kufanya mambo yote katika maisha yako. Ni wewe uchukue neno la Mungu na uamini. Mara nyingi tunakosa katika maisha. Tunapungukiwa katika maisha. Sio kwa sababu Mungu anataka, lakini sisi wenyewe ndio tumekosa imani kwa Mungu. Sisi wenyewe ndio tumekosa imani kwa neno la Mungu. Sisi wenyewe ndio tunakosa kuamini neno la Mungu vile amesema kwa ajili ya maisha yetu. Na wakati unapofika mahali uamini Mungu. Uamini neno lake. Hakuna kitu kizuri ambacho utakayepata katika maisha. Kweli hii neno limetoka na Mungu amenena. Na Mungu anaangalia wale ambao wanachukua hili neno na kuliamini katika moyo wao. Hao ndio watu ambao watakayebarikiwa. Hao ndio watu Mungu atakayeinua. Hao ndio watu Mungu atakayeachilia utele katika maisha yao. Na ndio hapa nikukwambia kwamba God will give you more than enough. Kweli katika maisha umeteseka. Umekaa katika maisha ya aibu. Maisha ya fukara. Maisha ya kukosa. Maisha ya kukopa, lakini nataka kukwambia kwamba Mungu analeta urejesho katika maisha yako. Maana Mungu ameachilia mvua. Mvua ya Mungu imeanza kunyesha. Mvua ya baraka ambayo itakayoleta utele, ambayo itakayoleta baraka katika maisha yako, itakayoleta mabadiliko katika maisha yako. Ni wewe waamini ya kwamba Mungu wetu ameachilia hiyo mvua na utarajie baraka, utarajie mema katika maisha yako, utarajie mema katika jamii yako, utarajie mema kwa biashara yako, utarajie mema kwa watoto wako. Hapa tunaona ya kwamba Mungu amesema ya kwamba you will eat in plenty and be satisfied and praise the name of the Lord. And na Biblia inasema ya kwamba Mungu anazidi akisema ya kwamba my people shall never be put to shame. Hiyo ndio jambo ambalo nataka kusema ya kwamba huyu ni Mungu ambaye amesema. Huyu ni Mungu ameahidi. Ametoa ahadi kwa ajili ya maisha yetu. Ametoa ahadi ya kwamba hakuna aibu ambayo itakayotokea katika maisha yetu. Hatutaibika tena. Sisi ni watoto wa Mungu na kondoo ya malisho yake. Na ameahidi kwa neno lake ya kwamba hakuna aibu tena katika maisha yetu. Hakuna aibu tena kwa jamii zetu. Hakuna aibu tena katika biashara zetu. Mungu anaenda kusababisha biashara zetu zinuke. Mungu anaenda kusababisha jamii zetu zibarikiwe. Mungu anaenda kusababisha kila eneo ya maisha yetu ipate kunawili katika jina la Yesu. Mungu anapoahidi yeye ni mwaminifu. Huyu Mungu atatenda kila ambao amesema. Atafuatilia neno lake katika maisha yako. Atafuatilia neno lake katika maisha yangu. Na atatimiza kila ambao amesema katika maisha yetu. Yeye ambaye amesema hakika atatenda katika jina la Yesu. Hakuna aibu tena. Hiyo ni kitu ambao nataka ushike. Na ujue ya kwamba hakuna aibu tena katika maisha yetu. Hakuna aibu tena kwa watoto wetu. Kwa jamii yetu hakuna aibu tena. Kwa biashara zetu hakuna aibu tena. Katika nchi yetu hakuna aibu tena. Katika kanisa la Kristo hakuna aibu tena katika jina la Yesu. Mungu anaachilia mvua ya ameachilia mvua ya baraka. Na mambo inabadilika.
haijarishi ni nini ambao unapitia, lakini niko hapa kukutia moyo na kukuambia ya kwamba chukua hili neno na uamini na ujue ya kwamba Mungu ameachilia mvua yake ya baraka ambayo itakayoleta mabadiliko, ambao hakika ambayo itakayoleta ushindi katika maisha yako, ya kwamba kuna aibu ambayo tena itakayoninginia katika maisha yako na katika maisha ya watoto wako. Kwa hivyo wacha tuchukue neno la Mungu, tuliamini hili neno, tutembee nalo, na najua kwamba hili neno limekuja kwa ajili yako. Maana our God is able to do anything in our life. The Bible says, God is the God of all the flesh. There is nothing too hard for him. Wakati Mungu anaposema jambo, kumaanisha ya kwamba hakuna jambo ngumu katika ambao Mungu atatenda katika maisha yako. Hakuna jambo ngumu ambao Mungu atatenda katika maisha yangu. God is able to do abundantly exceedingly more than we think or ask. According to the power that works in us, just believe that God is going to bring change in your life and in your family. Things are changing from today. You're going to live in abundance. You are going to walk in the blessings of God and the victory of the Lord in Jesus' name. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu awabariki. Mungu awatende mema, maana ni wakati wa urejesho. Hiyo ni kitu ambao nataka ujue ya kwamba it's time for restoration and God will restore everything in your life. God will restore everything in your family. God will restore everything that pertains to your life and your family in Jesus' name. Kwa hivyo Mungu wetu wa binguni awabariki sana na awatende mema. Wacha niombe ninapomaliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, ninakuabudu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu, nimenena mapenzi yako na makusudio yako kwa ajili ya watoto wako na watazamaji wangu Jehova. Ninaomba ya kwamba Bwana, jinsi ambavyo umenena katika neno lako ya kwamba ni wakati wa kuleta urejesho. Leta urejesho mfalme wa chabu kwa ajili ya watu wako Bwana, wakaone mabadiliko katika maisha yako, maisha yao, wakaona baraka mfalme wa chabu. Wacha nuru ya mbingu ikawaangazia Mungu wa Israeli katika jina la Yesu. Ninasema ni asante Bwana wa majeshi, washindanie katika kila hali ya maisha yao, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Nataka kusema ya kwamba wacha Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema, na endelea kutazama Tumaini Television, maana ni TV ambayo inawapatia tumaini katika maisha. Maana mnapoendelea kupata huu ujumbe, I believe that your lives will never be the same again. Kwa hivyo endelea kuangalia programu zetu, na naamini ya kwamba mtazidi kubarikiwa, mtazidi kuinuka, na maisha yenu itabadilika katika jina la Yesu. Mungu na wabariki, Mungu na watende mema katika jina la Yesu.